Mambo vipi? Karibu kwenye channel yetu ya Bedroom TV Kenya, and hapa we'll be learning kuhusu mahusiano mambo yote yanahusu kitandani, and kwa hivyo mimi ni coach wako ambaye jina langu rasmi litakuwa ni Squid Romantic. So nimevaa mask kwa sababu vitu naenda kufundisha ni vitu vizito sana. You probably have never heard it au kusikia mtu anafundisha namna ambayo mimi nitafundisha. And so kama ungependa kuwa member wa Squid Romantic teacher wako mimi, so make sure una subscribe kwenye channel hii, na una like video hii, na unakwenda ku comment kwamba niko interested chini hapo. Halafu kwenye description, okay, there is a Telegram link ambayo ningependa uje Telegram, ujiunge na group yetu ya Telegram, ambapo tutakuwa tunazungumzia masuala ya mapenzi, masuala ya sex, masuala ya kutombana, kuhamasishana, kutiana nyege, ile hamasa ya mapenzi ni kujifunza namna gani ya kumridhisha mwenzako, ni namna gani ya kufanya tendo la ndoa kwa uzuri, how to make it perfect, na namna gani unaweza namna hiyo, okay, namna ya kuandaa, na vitu gani unaweza kuongeza kitandani, vitu gani unatakiwa upunguze kitandani, namna gani unatakiwa kuhandle msichana wako, mwanaume wako, and things like that. I mean all of that is a package. Halafu na mambo mengine mengi. Kwa hivyo karibu, utajiunga kwenye Telegram, link iko hapo chini. Na ukija kwenye Telegram unapaswa kulipa, kutoka kuna fee ambayo ni monthly fee. So kila member atalipa shilingi 3,000, na shilingi 300 ya Kenya, which is probably Tanzania inaweza kuwa of course 300 hivi, and ni kwa Tanzania ni 3,000-4,000, and kwa Kenya namna hiyo. Kwa hivyo kutakuwa kuna fee, nafikiri ukifika pale utapewa namna ya kulipia. Uje kwenye group, na kwenye group patakuwa na videos, a lot of them, videos are X, video za porn, video za kutambana, video za ambazo zina maelezo, lakini sisi tutafanya live videos pia ambazo tutakuwa tuna share na participant wetu. So we'll be having a lot of participants ambao watakuwa wana demonstrate these videos. So when we talk about style nzuri za kutambana, sex styles, au ukiwa na ujauzito, what styles are good, zitakuwepo kwenye channel, kwenye group channel yet. So ili ujiunge lazima ulipie shilingi 3,000 kwa Tanzania, kwa Kenya shilingi 300, kwa Uganda ni shilingi 5,000, and kwa watu ambao wako nje ya East Africa mtalipa kwa dola, and that will be $2, that'll be $2, alright. And kila mtu anakaribishwa kwa sababu we speak the same language, na tutatumia both languages, Kiingereza na Kiswahili. Kwa hivyo all the way kutoka Mombasa, this is Bedroom TV, and make sure you subscribe. Make sure unawaambia watu wengine kwamba there's a new show in town. Kuna mwalimu anaitwa Squid Romantic, and atakuwa anatufundisha mambo yote about relationships, about sex, what should be happening in bed, what should be happening, what should not be happening, na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo I'm your teacher, that's it, and all I am asking you is to subscribe kwenye hii channel. Subscribe kwa sababu hupaswi kupitwa na mambo ambayo yatakuwa yanatokea hapa. Alright? That's it. India video ya mwanzo. That's it. Thank you. Yeah.